kutoka pembe zote za dunia. Hizi ni taarifa za Radio Urumuri. Bila maegemeo, bila mapendeleo. Hujambo na karibu kwenye taarifa ya habari za leo Jumatatu tarehe 17 Agosti mwaka wa 2020. Mimi ni Fabiani Mwita na kwanza ni muktasari wa habari. Masoko mawili yafungwa jijini Kigali kutokana na mlipuko mpya wa COVID-19. Chuo kikuu cha Rwanda kilivunja sheria kwa kumfuta kazi mwalimu Karasira Aimable, asema Profesa Kambanda Charles. Makanisa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yalifunguliwa jana na baada ya kufungwa kwa miezi mitano yote, na makanisa jana yalifurika waumini kuonyesha kwamba walikuwa na kiu cha kuabudu. Usalama wazidi kutidimia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vikosi vya serikali ya Somalia vimeikomboa hoteli iliyokuwa imetekwa nyara na magaidi ya Al-Shabaab mjini Mogadishu. Baa na mikahawa yafunguliwa leo Afrika Kusini. Karibu ni kupashe habari kamili, mpenzi msikilizaji. Tukianza na habari za Rwanda, mamlaka ya jiji la Kigali yameyafunga masoko mawili makubwa. Kwa mujibu wa tangazo lililotiwa sahihi na gavana wa jiji la Kigali bwana Rubingisa Prudence, soko la Nyarugenge na lile soko la Nyabugogo yamefungwa kuanzia leo tarehe 17 Agosti mwaka wa 2020 kutokana na kiwango kikubwa cha maambukizi ya COVID-19, huku wagonjwa wengi wafikao 80 kwa siku tatu zilizopita wakiwa wametoka katika masoko hayo mawili. Kutokana na habari za BBC Gahuza, wafanyabiashara wa jiji la Kigali leo waliamkia kazini kama kawaida, lakini wakazuiliwa kuingia na polisi waliokuwa tayari wametia kufuri kwenye milango ya masoko hayo na wasijue la kufanya. Tukiendelea na habari zinazoihusu nchi ya Rwanda, kufutwa kazi kwa Karasira Aimable ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu nchini Rwanda kumeleta maoni tofauti. Profesa Kambanda Charles, ambaye pia ni mhadhiri wa sheria na mtaalamu wa kisheria, alisema kuwa makosa anayoshtakiwa mwalimu Karasira hayana uzito wa kumfuta kazi. Akizungumza na Rubens Mukunzi wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Urumuri, Profesa Kambanda alisema kuwa mhadhiri Karasira au mhadhiri yoyote wa chuo kikuu hana budi ila kutoa maoni kinzani na msimamo wa serikali ili atoe nafasi ya watu kufikiria. Kulingana na Profesa Kambanda, chuo kikuu cha Rwanda kilivunja sheria. Tufuke mpaka na kuelekea katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako waumini jana walifurika makanisani baada ya serikali kuruhusu kurejelea kwa ibada. Kulingana na habari za RFI, waumini walifurika makanisani jana Jumapili tarehe 6 Agosti, huku makanisa haswa kanisa Katolika linaloitwa Notre Dame la mjini Kinshasa likipokea waumini wengine zaidi ambao walionyesha furaha kubwa kwa kupata uhuru wa kurejelea kwa ibada. Makanisa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yalikuwa yamefungwa kwa muda wa miezi mitano.
Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watu zaidi ya 3,000 waliambukizwa na ugonjwa wa COVID-19, huku idadi ya waliokufa nchini humo wakifikia 240. Tukisalia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini katika swala la usalama, ni kumaanisha kwamba usalama umezidi kudidimia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari kutoka mjini Beni zasema kuwa katika tarafa ya Mwenda na wilaya ya Ituri kumefanyika mashambulizi ya waasi kwa msururu na kuleta hasara kubwa. Angalau watu 16 waliuliwa katika maeneo ya Mwenda na wengine kutekwa nyara na kupelekwa msituni, huku kukishuhudiwa hasara kubwa ya mali zilizovunjwa ikiwemo kuibwa kwa mifugo. Mashambulizi hayo yalileta hasara kubwa zaidi, huku serikali ikizidi kusema kwamba waasi kutoka nchi za nje ikiwemo Rwanda na Uganda ndio ambao wanatekeleza mauaji hayo. Viongozi wa kiraia na kijeshi wamethibitisha kufanyika kwa mashambulizi hayo na hasara ambazo zimeendelea kupatikana, huku wadadisi wa mambo wakizidi kujiuliza swala la usalama katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tamalizwa na nini, na huku wengine wakitoa wito kwamba zile inchi ambazo zinahusika zikomeshe mashambulizi hayo. Tukiendelea habari zetu katika inchi ya Somalia, habari kutoka Mogadishu zasema kwamba vikosi vya serikali ya Somalia vimeikomboa hoteli iliyokuwa imeshambuliwa na magaidi ya Al-Shabaab mjini Mogadishu. Kwa mujibu wa kituo cha BBC, watu 17 wamefariki, ikiwemo raia na walinzi wa usalama. Habari zaidi hapa chini tuzipate kutoka VOA na ripoti yao. Na mgambo kwa zaidi ya saa 4 siku ya Jumapili, kabla ya kumaliza shambulizi na kuzingira hoteli ya Elite. Msemaji wa wizara ya habari Somalia, Ismail Mukhtar, alisema watu 11 walikufa, mmoja wapo ni wakala wa usalama. Kitengo cha huduma katika gari la kubeba wagonjwa kiliripoti awali kuwa kiliwaondoa takriban zaidi ya majeruhi 30. Maafisa pamoja na mashuhuda waliambia idhaa ya Kisomali ya Sauti ya Amerika VOA kwamba muda mfupi kabla saa 12 jioni kwa saa za huko, bomu lililotegwa ndani ya gari lilipuka nje hoteli ya Elite iliyopo kwenye eneo maarufu la Lido Beach. Muda mfupi baadaye, watu 4 wenye silaha walishambulia hoteli hiyo. Afrika Kusini yapata nafuu kutokana na COVID-19, asema Rais Cyril Ramaphosa. Kulingana na habari za RFI hii leo, Rais Ramaphosa alifungua mikahawa na baa za pombe kuanzia leo tarehe 17 Agosti mwaka 2020. Rais Cyril Ramaphosa alisema kuwa juhudi na mikakati ya kutosha ilifanywa pamoja na ushauri wa maofisa wa afya, na lengo kuu ikiwa ni kufungua uchumi wa Afrika ya Kusini ambao umelemazwa pakubwa na janga la COVID-19. Nchi ya Afrika Kusini ndiyo iliyoathirika zaidi barani Afrika, huku watu zaidi ya 300,000 wa Afrika Kusini wakiwa wameathirika na COVID-19. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hapa ndipo tunafikisha kikomo cha habari zetu za leo, na kabla ya kukuaga na kukumbusha niliyokusomea kimuhtasari. Masoko mawili yafungwa jijini Kigali kutokana na mlipuko mpya wa COVID-19. Chuo kikuu cha Rwanda kilivunja sheria kwa kumfuta kazi mhadhiri wa chuo kikuu cha Rwanda
Bwana Karasira Emable, asema Profesa Kambanda. Makanisa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia yalifunguliwa tena jana baada ya kufunga kwa miezi mitano, na waumini wengi hiyo jana walionyesha furaha zao huku wakitabasamu na kusema kwamba ni vizuri kuendelea kujikinga. Wengi walikuwa wamevaa barakoa. Usalama wazidi kudidimia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vikosi vya serikali ya Somalia vimeikomboa hoteli iliyokuwa imetekwa nyara na magaidi mjini Mogadishu jana. Baa na mikahawa yafunguliwa tena katika nchi ya Afrika Kusini. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hapo ndipo nakomea kwa sasa. Nakuaga nikikutakia kila laheri hadi kesho. Ulikuwa nami Fabian Mwita, kwa heri ya kuonana. Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, radio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.